Kuna swali umeweza kuniuliza maana Generation Z. Watu wengi hawajaelewa Generation Z. Waliozaliwa kuanzia 1910 paka 1924. Hawa wanaitwa the greatest generation. 1910 paka 1924, the greatest generation. Kuanzia 1925 paka 1944. 1925 paka 1944. Hao wanaitwa the silent generation. The silent generation. Waliozaliwa kuanzia 1945 paka 1964. 1945 paka 1964 wanaitwa baby boomers. Baby boomers generation. Waliozaliwa kuanzia 1965 paka 1979. 1965 paka 1979 wanaitwa generation X. Wanaitwa generation X. Waliozaliwa kuanzia 1980 paka 1994. 1980 paka 1994, hao wanaitwa Millennium Generation. Waliozaliwa kuanzia 1995 paka 2014. 1995 paka 2014, hao wanaitwa Generation Z. Ndio hichi kizazi kinachosumbua. Kwa hivyo ukisikia Generation Z, hawa ni wale kizazi waliozaliwa kuanzia 1995 paka 2014. 1995 paka 2014, hao ndio wanaitwa Generation Z. Alafu sasa kuanzia 2015 to date, hawa wanaitwa Generation Alpha. 2014 to date, wanaitwa Generation Alpha. Natumai, sasa hivi wa Kenya atakuwa washajua Generation Z. Ukisikia Generation Z, nata usibabaike. Watu washangaa hawa nkina nani nini. Ni yoyote aliyezaliwa kuanzia 1995 to 2014. Huyo ni Generation Z. Sasa wewe mwenyewe jiangalie umezaliwa wapi, ndio jina lako litatokezea kwa hapo. Ambapo tumeanza na the greatest generation, tukaja kwa silent generation, tukaja kwa baby boomers, tulipomaliza kwa baby boomers, tukaja kwa Generation X, tulipomaliza Generation X, Millennium, tulipomaliza Millennium, ndo tumeingia Generation Z, tulipomaliza Generation Z, Generation Alpha. Yote aliozaliwa kuanzia 2015 to date, huyo yuko kwenye Generation Alpha. Asanteni na Mungu awabariki.